Karibu kwenye kipindi chako cha afya. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Ni kuombe tuweze kwenda sambamba. Ombe kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii ya famasi yetu, uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare, unaweza kulike, na maoni yako ni ya muhimu sana. Karibu tuweze kwenda sambamba. Moja kwa moja bila kupoteza muda, leo nitakuwa nazungumzia kundi la watu ambao wapo kwenye hatari zaidi ya kupata magonjwa ya zinaa, ambao kiutaalamu tunasema ni STD. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, lipo kundi kubwa la watu ambalo lipo kwenye hatari ya kupata magonjwa ya zinaa. Magonjwa ya zinaa ni magonjwa ambayo huweza kuambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine kwa njia ya kujamiana au kufanya ngono. Na magonjwa hayo ni pamoja na ugonjwa wa kisonono, ugonjwa wa kaswende, ugonjwa wa ukimwi na kadhalika. Sasa magonjwa ya zinaa au kwa kitaalamu ambayo tunaita ni sexual transmitted disease. Mpenzi mtazamaji wangu, haya ni magonjwa ambayo huenezwa kwa njia ya kufanya mapenzi, na magonjwa haya mara nyingi kutokana na mashambulizi ya vimelea mbalimbali vya magonjwa kama vile bacteria, virus, parasites na kadhalika. Sasa leo nitakuwa nakupa orodha ya baadhi ya magonjwa ambayo yanaweza yakawa ni ya zinaa. Jambo la kwanza au ugonjwa kwanza ni pamoja na ugonjwa wa masundusundu ambao husababishwa na kirusi aitwaye human papilloma virus, ambao kiutaalamu tunasema ni HPV. Lakini pia kuna ugonjwa wa kaswende ambao kiutaalamu hujulikana kama syphilis. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni kwamba kuna jambo jingine ambalo na tano pamoja na ugonjwa wa kisonono maarufu kama gono au gonorea. Lakini pia hapo awali nimesema kwamba ni pamoja na ambukizi ya ukimwi, yani HIV, AIDS. Lakini pia kuna tatizo la bakteria. Na tatizo nyingine la mwisho ni pamoja na tatizo la hepatitis na kadhalika. Sasa kundi la watu ambalo lipo kwenye hatari ya kupata magonjwa ya zinaa ni pamoja na wanaofanya ngono zembe, yani wanaofanya mapenzi bila kutumia kinga kama vile kondom za kike au za kiume. Pia kundi jingine ni pamoja na wale wanaoshiriki kisha na kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Na kundi jingine pamoja na wale ambao wana mapenzi au wana wapenzi wengi, au kwa kitaalamu tunasema ni multiple sexual partners. Wanywaji wa pombe au walevi, lakini pia hao wapo kwenye kundi la watu ambao linaweza likapata ambukizi hayo kwa urahisi. Pia watumiaji wa madawa kama vile madawa ya kulevya, kile pamoja na sindano za kujidunga, bila kusahau wale ambao ni wavutaji wa sigara, wajawazito kutokana na kushuka kwa kinga ya mwili kipindi cha ujauzito. Hivyo mwili unaweza kushindwa kupambana na magonjwa kuingia mashambulia mwili kwa urahisi zaidi. Mimi sina mengi zaidi. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii, ni kuombe uweze kusubscribe. Asante kwa kunisikiliza.